What is it about now mtu mmoja anakuja na trendy Kenya na nyinyi wote mnataka kutrendisha paka mnafanya challenges watu wapumbavu watu wajinga mnakosa kusupport your own shame on you. Hii ndio itakuwa mwisho ya wasanii kutoka nje kutoka neighboring country kutrend nchi. Kwa sababu siku ni watapigwa tax. Wakikuja hapa wanapigwa tax. Do you know kuna wasanii kutoka hapa nje hapa neighboring country wame collect more than 200 million kwa ringback. Do you know? Muna habari? Nyinyi mnacheka tu, kazi ni kutrendisha. Ana trendy. Ah mkubwa. Tuache upumbavu. Tuko na wasanii tuwa support. Hii ndio mwisho wa wasanii kutoka nje. Hii ndio mwisho wa wasanii kutoka neighboring country kutrend. Ati wanakuja hapa wakisema na trend. Sina shtuki na msanii yoyote, lakini tunasema kwamba scratch your back, we scratch your back. Lini msanii wa Kenya alienda ka trend Tanzania? Anaenda kufanya nini muziki? Lini alitrend hapa Uganda? Lini walitrend ni Nigeria? Nyinyi ndo kazi yenu ni kusupport wasanii wa nje, itaisha. Na mimi nimeambia wabunge, sio threat, lazima hii bill itapitishwa. Wasianze kusema oh sijui president. President wao wapitishe bill wapeleke president akatae kusign tuseme president ndo akona shida. But young parliamentarians wenye wanavanga suti na bota wakikaa radi son blue, tunawajua tabia yenye wanafanyanga wakienda kwa hizo vikao zao, kitu yenye wanafanyanga. Wa concentrate kwa kufanya juu na chini kuhakikisha bill imepitishwa ya kwamba wasanii wa nje walipe tax. Wasanii wa nje wapewe 15% airplay. Ndio tukuze watoto wetu. Watoto wetu wanakufa na gonorea. Juzi mimi nimeenda kutibiwa pale nilikuwanga niko na infection kidogo nikapata mwingine ametoka kutibiwa gonorea. Ilinuma sana. Inakera inauma. Unapata hiyo pointi? Kwa sababu gani wanajituma kwa mama wazee? Kwa sababu gani wanaenda kulala na wanawake wapewe pesa? Wanakuja wanatibiwa na dungwa sindani kubwa kama ng'ombe wanalia pale ndani. Paka daktari akaniuliza, "Kumbe nyinyi wasanii mko na shida?" Mimi nikamwambia kidogo tu ni tulikuwa na kishiko hiyo siku niko hapa chini boil imenifura, nikaenda kudungwa sindani. Wakasema kumbe nyinyi mnaumianga nyinyi wote nikawa mnaumia wote nini? Gonorea. So yote 5-9 ni ya kwamba lazima tufufue industry. Ladies and gentlemen, Eric Omondi hapa president of comedy Africa. Yo yo, this is Kushman, pedi wa magenge. Mambo vipi watu wangu wa Nairobi na Kenya mzima? Subscribe kwa stories za nini? 254 across all social media platforms. Hapana kuchanganya. Na uwe ndo Dori, subscribe right now. Finya sahi. Sa wewe finya.